Naam, basi mpenzi mtazamaji, tukiwa katika habari zetu za leo, tumekuwa tukizungumza na watu mbalimbali kuhusiana na hayo masuala ya leo, na vile unavyoniona nimeweza kuzungumza na mwanadada huyu kuhusu hilo swala ambalo linazungumziwa siku ya leo. Mwenzangu Lulu, sijui kama unanisikia pale kwenye studio. Basi nimekuwa nazungumza na mwanadada huyu kuhusu hilo swala la hoja yetu ya leo. Nimekuja sasa kuweza kujua maoni yake ni vipi atakuwa anaongea, na pia nitakuwa nazungumza pia na hawa, mtanisubiri kidogo. Basi mwanadada ambaye unamuona hapa, ukimwona yuko na mkoba, ni mwanadada ambaye alikuwa ameitwa sleep over, alafu baadaye akakuja na mizigo. Utakuwa unajiuliza amekuja na mizigo kwa nini? Kwa sababu mtu yule alikuwa amesema yule mtu anakaa ni kama yuko na pesa, hakutaka kupoteza wakati. Basi wacha niweze kusikia ni mbona nini imekupelekea kwenda sleep over na mizigo yako yote? Oh, mimi nauza. Unasikia anasema anauza. Sasa sijui kama pale mko nyumbani mnaelewa hiyo inamaanisha nini. Unauza nini? Unauza duvets. Oh, hapana, hii ni mizigo yako tunajua jamani. Lakini ni prank. Yeah. Jamani mpenzi mtazamaji, karibu sana jambo. Tutakuwa tunazungumzia, utasimama tu hapa, ina shida. Wasimame hapa mpiga picha. Utakuwa tunazungumzia ile swala ambayo swala ya bajeti ambayo ni siku ya leo, na wananchi wamekuwa wanatoa maoni kuweza kuchangia katika mswada wetu wa leo, tujue ni nini ambayo wananchi wanasema. Na mzee ambaye unamwona hapa tumekwisha kuzungumza na yeye, wacha aweze kutukumbusha jina lake. Mimi naitwa Stanley Muhinda, Pastor Stanley Muhinda. Wewe ni mchungaji? Mimi ni mchungaji. Cha kanisa gani? Niko kanisa inaitwa Mount Zion Holiness Ministry Church ambayo iko Kitengela, lakini imefungwa kwa sababu ya ukosefu ya fedha. Okay. Watu wamekataa kutoa sadaka. Basi mpenzi mtazamaji, ukisikia mchungaji anaweza kuongea hivyo ni kumaanisha hali ya uchumi basi inaweza kuwa imebadilika. Lakini pia nilikuwa nimezungumza naye hapo awali, akasema kwamba vile rais alikuwa amesema ataweza akiweka Biblia chini mambo itakuwa mazuri. Alikuwa amesema mambo yamekuwa mazuri. Sasa sijui kama kuna kauli nyingine. Hata mmefanya vizuri sana kuleta hii agenda sasa hivi hapa Mama Ngina Street, Nairobi, Kenya, ambapo iko City Hall. Mimi kama Stanley, mmefanya vizuri kuleta hii agenda, manake tunashangaa mno. Kwa sababu rais hatuoni kazi yenye amefanya. Nimekuwa nikitamani sana kuja kwa media kuuliza rais, je, wa Kenya wenye ile matendo ulisema utafanya, mambo ya masomo, mambo ya elimu, mambo ya uajiri wa vijana kupata ajira, mambo ya kutengeneza viwanda ili vijana wapate kazi wale wanamaliza shule, mambo ya kuweka pesa mfukoni kwa vijana, mambo ya kuangalia makanisa kwa sababu tulikuona ukiwa unakaa unapenda kanisa, mambo ya kutafuta mapenzi ya Mungu ifanyike Kenya hii, mambo ya kudimiza haki za Mungu na agenda za Mungu katika parliament ili Mungu aheshimu Kenya hii. Tukawa tunapenda wewe kwa sababu ya mdomo yenye ulikuwa unapatia wa Kenya, ma promises zako. Lakini ya kushangaza mno, Mr. President na wenzako ambao wamejaa parliament, wenye wanapitisha kufanya maisha ikuwe mangumu kwa watu kama ngambo, na angali hii ni third world country, ambapo sasa wa Kenya wamebebeshwa mizigo kama punda yenye imeshindwa hata kubeba hiyo mizigo mpaka imeweka chini. Number one, tangu upate kiti hajawahi ona performance yoyote ya kuhusu binadamu wadogo kulingana na promises zako. Ajabu ni ya kwamba imekuja opposite, ya kwamba ni ya kuwadhulumu, na kuwaongezea bei ya vitu kama maisha ya ngambo, first world. Je, which umesahau. Je, unadhani hiyo ndio imepelekea hata wananchi kuweza kukosa kukuja katika kanisa lako na kapelekea mpaka wewe kanisa kufungwa? Sasa hiyo ndio imechangia mpaka watu kukosa fedha si kupenda kwao, na kusababisha kanisa ifungwe kule Kitengela, pahali nilikuwa nimefungua, na ikafanyika kufungwa kwa sababu watu wameshindwa hata kujigarimu. Ndio wanapenda Mungu, lakini unbearable life imesababisha hao mpaka kanisa kufungwa. Ni kitu gani utamwambia rais akiwa sasa namuelezea hivi katika tafadhali? Number one, tafadhali, sisi wa Kenya hatujafika first class ya kuwekewa mizigo ya gharama yenye hatujui pesa inaenda wapi. Kitu ile mimi tunataka tumuulize rais ni ya kwamba tangu aingie kwa kitu tumeona akiweka zaidi tumaini ya pesa kupatikana sana kwa serikali, kwa upande ya serikali na si kwa wananchi. Number two,
tumeona rais akipenda sana kutembea nchi za ngambo akipewa pesa. Hizi pesa tunaomba tuelezewe, hatuna mtu wa kutetea wananchi, zinaenda wapi? Kama pesa zetu zinapelekwa ngambo wakati madeni sisi tunaekewa tulipe, tujue. Nambari 2, tujue pesa zote zenye napata tax zinafanya kazi gani. Zinafanya kazi gani? Eh. Alafu pia ile swala la bajeti, vile wamesema wataongeza bei ya bidhaa kama mkate, magurudumu, kama mafuta, pia kumekuwa na ile pendekezo kutoka kwa waziri wa uchukuzi na barabara, amesema pia mafuta iweze kuongezewa shilingi 7, na pia vitu ambavyo viko inaitwa eco tax, vitu ambavyo vinafanywa packaging ya vitu kama plastic bags ama plastic containers zitapelekwa juu. Wewe unasema vipi? Mimi nasema hivi. Wakenya tusikue wajinga. Tangu hii serikali ya Ruto Kenya Kwanza ichukue kiti, swali ambayo inatakana iulizwe ni hii, hata kwa katika bunge. Kwa hiyo wote ma MP wenye wamechaguliwa wasaidie watu. Swali wanatakana waulizwe, je, pesa yote yenye watu wanapata wanatolewa kama ushuru, hata kama ni 100% inafanya kazi gani? Je, kuna hospitali imetengenezwa? Je, kuna njia? Hapana mdomo, tuonyeshwe ni kitu gani pesa inafanya. Ni kitu gani inafanya. Na kama hakuna, taksi irudishwe kama siku za kina Uhuru. Uhuru alikuwa anapewa taksi, inafanya kazi tukiona. Mahighways zimetengenezwa, njia zimetengenezwa, sibitali zimetengenezwa, shule zimetengenezwa, stima imeekwa. Huyu tunataka atuambie pesa inaenda wapi. Na kama pesa inaenda ngambo, hata wazungu wakatazwe asimpe pesa. Hakuna haja mtu achukuenge pesa kwa watu akijitajirisha yeye mwenyewe, akifaidika yeye mwenyewe, akisema yeye ni mtu wa kanisa. Sisi hatutaki kujua kama yeye ni mtu wa kanisa, tunataka kujua pesa yetu inaenda wapi, inaenda pande gani. Number 2, asipoeleza pali pesa inaenda, mambo ya ushuru ikatazwe watu Kenya, na ikue serious. Kusikue na mzaa, manake maisha ya watu ni very important mbele ya Mungu. Kuwa maskini ukijitajirisha sio mzuri. Sio kitu mzuri. Kwa sababu ya muda basi, ningependa kwa sababu wewe ni mchungaji, ningependa pia uweze kuombea serikali ama uweze kumuombea na kuombea Kenya mzima kwa muda kidogo, ili pia maombi watu waweze kusikia. Psalms 52 inasema from verses 1 to 7, usitukuze watu waovu. Wale watu wanatakana kuombewa ni wale watu wanamheshimu Mungu, wako tayari kutubu na kusema maovu yao ili Mungu atembee Kenya hii, ili Mungu aokoe Kenya hii. Lakini watu waovu, Isaiah 47:8-11, inasemekana Mungu auwe. Na Mungu anasema hata kiinua mtu muovu, anatafuta kujitukuza na yeye baada kumuua. Kwa hivyo hakuna mambo ya kuheshimu mtu muovu. Mtu mzuri ni ule uambia watu ukweli. Romans chapter 12 verses 1 kuendelea, akitimiza yale ameambia watu. Amen. Si kusema uongo. Amen. Umenielewa ndugu? Nakuelewa. Eh. Ungefanya maombi kidogo basi. Eh, wacha tuombe. Baba Mungu, tunaomba Kenya hii. Tafadhali Baba, kama kuna pahali wa Kenya walikukosea, ili Bwana Mungu ukakasirika, ukasababisha wa Kenya wapate shida hii, mizigo hii wanabebeshwa, Mungu naomba kubali uongee na wao viongozi. Wakubali kuita toba Kenya hii, ili utembee katika watu wako, ujitukuze Kenya hii kwa sababu ya jina lako kuu. Bwana, usikubali shetani atawale mbele yako Kenya hii. Ulichagua Kenya hii ili ikue heshima mbele ya dunia zote, ilete injili dunia mzima, watu wakujue kupitia Kenya. Mungu, sababisha watu wakujue. Wale ambaye hawakutaki, Mungu, wacha uovu wao ikawamalize katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini. Amen. Amen. Haya, tunashukuru sana. Asante. Okay, sawa sawa. Naitwa Pastor Muhinda. Pastor Muhinda. Napendwa sana. Haya, sawa sawa. Shukrani sana.